السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها المشاهدون الكرام, عندنا قصة قرآنية عجيبة. تناجو قصة تكتوكا ناني قرآن تاجب سان. يحدثنا الله سبحانه وتعالى عنها. الله سبحانه نتحدثي كهوسو كيسوهيشو ويقول لا أنا توامبيا يكوانبا wapo watu walikuwa wana bustani, na walipokuwa na bustani wakaweka nia mbaya, nia ya kuwanyima mazao maskini kutokana na ghalab, kutokana na faida ya bustani ile. Allah subhana jalla jalalu, kutokana na nia yao mbaya na kwa namna walipokuwa wabaya, na kwa sababu ya vile walivolala ala hiqdi na hasadi pamoja na ubaya wa nafsi zao, Allah subhana jalla jalalu akaipiga moto ile hadika. Tasawwar, upo katika hadika kama hii ambayo imepambwa kwa miti ya aina mbalimbali ya rangi ya kijani kibichi na rangi tofauti na mimea mbalimbali, alafu Allah subhana anaipiga kwa usiku mmoja, anaigeuza kuwa kama majivu. Yote ni kwa sababu ya nia mbaya. Na hichi kisa si kwamba kimezushwa, tumesema ni cha Qur'ani na kimetajwa katika surati Al-Qalam. Allah subhana jalla jalalu anamwambia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuhusu ashabu janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnun fatafa alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum sarimin فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا هؤلاء إنا لضالون. الله سبحانه katika kisa hichi surat al-Qalam anatuhadithia kuhusu namna walivyojificha, namna walivyokwenda, namna walivyofanya, lakini mwisho wake ilikuwa ni hasara na wakasema tumepotea. Mwisho wa kisa Allah subhana anasema hiyo ilikuwa ni adhabu ya dunia tu, na kama sikutubia wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun, adhabu ya akhira ni kubwa zaidi na ukama watu wanajua. Akhri sunna waya, kuweni na nia njema, wa amalu saliha, nafanyeni yaliokuwa ya mema. Allah subhana atakupeni fauka ma fi husbanikum, zaidi ya ilivyo katika akili zenu. Barakallahu fikum, faidika na faidika kama mwezi na makundika wakibu kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaribu.